Kristoni. Yesu wa ijane kumukabishia mbira ti mbo ati imono kila suha leka figurile pompe ya manzi piyesi ya vaye haa haiko katata zi sawa sata pompe ya manzi tuishi dawa kala sata mizo mamumu umunzu wa ame umunzu wa kawali kuja ukazi sata mizo mamumu umunzu wa kawali kuja ukazi sata mizo mamumu Namuga mneza wa ekele. Namuga mzamura. Vige zona na kse mneza. Kumu uramu kazi. Uwele. Arambi la tuwa cha runga na pepe. Atibibinu na akazina agarishi kushi. Iyo isaha zijete ya kui ikamu. Umu kwa mneza wa kwa mzaja ya kingu wa mroga na jama kui ikamu. Mwita hini kwa chumu kwa meje. Mwita hini nao. Ladies and gentlemen, stand together for admin! Ladies and gentlemen, put hands together for Joseph! Because apparently in Rwanda, you guys steal all of our Zimbabwean words and you make them vulgar for some reason. So I can't say what I was going to say.